Nze wa suwe manu, mwe bale kutuko verida, nsuvida. Amuli bulungi nyo, mwe bale akade ke mutuwa. Tuwa agala nyo, ate tuwa agali dadala. Olunakulo gulo, omchala manjikitu wanga anti Kaduuka. Anti Kaduuka mchala Chloe. Olunakulo gulo ya soko dokubanga ayimburwa. Ku unconditional bail. Olunakulo gulo koti yenaka wakuisa. Chivaita unconditional release. Unconditional release order. Jivamu yisiriza. Mokule mkanti ya tebo. Kaduuka. Na ya kuati wenda kweze. Mabiga. Abate kuumilwa ku ISIU. Chireka. Zimu kusongeza mkuhasa muzima nyisonga za struggle. Kunda kumikutu na kukolokota kabweji mbila waku. Ni government ya rigo. Abasingo bunji vivyo kwa siza. Na waga makoti struggle fina tujiagala. Ya tujikuba. Na ye, struggle tujikube na uwe gendeleza. Tomala gada kumukutu kufuma avuma bantu. Olo kuboli mnyivu nyo. Chia kubili uvo vuma. Soko mwano kwa epi mamu. Olapewe wengana. Uvuma, uli kudaraji. Echo chimu. Uvuma, guovuma umuito utia. Chia kubili. Bono uvuma ni wakuata. Bani ya bagendo kufuwe bakutase. Chia kusatu. Mwono kumanya meno nebi tungo vimiliza uruunchi. Noma nyalevo yo. Noma nyombo gongo gwewe nkana. Singe mboke nebe ze. Ani agendo kwe imilida. Oli kukolokote. Okolokota nukufuma. Nukunye nyola struggle vya anja ulo. Okufuma kwe kuwe mula. Then nukunye nyola mitu vili vya anja ulo. Mbobi wa intawe mula. Chagulanyi. Asomesa struggle. Anyo nyo abantu wachi beitaga struggle. Airbnb. Aba gobeleda. Atifa basingo unje tumancha kola. Tuvuma uvumi. Which is very wrong. Buli agenda kumu struggle. Soko loze nyo ku principal wa fechicha agamba. His Excellency Bobby Wayne. Avuma. Awebula. Oba awemula. Mbwaba kubiona tena kuchakolako. Ya deshimu. Then now ino gobererebi. Mbwaba jamsina nyonyo nanti. Hey, struggle je agala kuruwa chino. Struggle je kuruwa chino. Emiaka mojiti je chino. Hilot mesingi lako. Omchalo ne yamu yambi ye mchala Shamim Malende. Ye woman kampala wa fe kombo atikutuwi nao. Asokundo kubanga avedi nao nilaba na abana wa wansi manu. Obusango sango kutali kunine nyo. Wabadenga abu imiridamu. Okuteta ganyoba anto ne wameli. Ono msaji omugeze nyo. Eri nyaligenda we usilo. Abo. Baine babibida yu. Nekati minu wama kutema wemula. Bakoze bati. Obusango sango usokeru wako. Okuteta tonatlisiko mchala Malende. Shamimu. Kulwe chivina kulwa struggle. Abadeo. Evi abikoze. So ati Kaduuka. Koti enda kwa ya muade. Unconditional release order. Yabade isidua mwa maso. Aine mamule poti kwa kukoti endala. Ya Buganda Road Court. Koti nekiris ganya ni koti jindayo. Nye gobele ya chichi elishi ya desa vye. Nuzenge jana no mwana kwa yonsa. Ati Kaduuka ni mamuteka kwa bail ya mituwa la atamu. Na solo kubanga ade waka. Banji wa solo kuatibwa. Ila banji wa chaku kuatibwa. Ulu solo kufa kumula mwa. Ulu solo kusungwa witi dide. Abamba kuatibwa. Ulu tamanya. Chichaku ugele mubude chi. Moment chimo ugele ugele na chi. Awakulu nyo. Kubango jake ndo feri. Ugele ndo mwono msaji. Ngoloku wana ubesi ngila kuwana mamvuma. Bangu kuwati. Ujia kwe sanga bangu vuma bantube. Wami kuwano je. Gogenoe. Mbundi nga mvuma. Nao vume. Bangu tekeo munda. Sono lecho. Tumelebe gende tezanyo. Mubietu kuranze wa sumanwe.